GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu usisahau ku subscribe na kubonyeza alama kengele ili kwanza kupata habari na matukio yote kutoka hapa ndani ya GenX Online TV. Leo kuna mchezo ambao ni mkubwa sana katika kombe lile ambalo tunaita CAF Federation Cup, mchezo ambao timu ya Namungo itawakaribisha timu ya Pyramids katika dimba la uwanja wa Mkapa. Kama unavyofahamu ni kwamba wapo katika hatua ya makundi na timu kadhaa ambazo tumeziona zimecheza, ikiwa Casablanca Raja ikicheza na Namungo pia vile vile, lakini pia vile upande wa Pyramid tuliona nao mchezo wao wa kwanza. Sasa kitu kikubwa ambacho leo watu wengi wanajiuliza, je, mchezo kati ya timu ya Namungo FC ambao watavaana na hawa wadau wa Pyramids, nani ambaye anaweza kutoka mshindi juu ya mchezo huu ambao ni mkubwa lakini pia vile vile ni mgumu, kwa sababu tunafahamu uwanja wa Mkapa bwana, mtu atoki hivi hivi bila kuchezea kichapo. Sasa unadhani kwa upande wa Pyramids wanaweza kuonyesha ule umwamba wao kwamba leo lazima watoke na ushindi dhidi ya Namungo? Na tunajua Namungo ni timu ambayo inawakilisha vizuri sana nchi ya Tanzania. Upande wako wewe, comment zinakwenda wapi? Lakini hapa ndio sehemu ambayo sisi tutakuletea mchezo huu live kabisa. Muhimu kwako kama hauja subscribe, basi subscribe ili uweze kupata habari zetu, lakini pia vile vile upate kufahamu yale ambayo yanaendelea katika masuala ya kimichezo Afrika, lakini pia vile vile hata duniani kwa ujumla. Mimi naitwa Mr. Janax, tukomitisha sana. Ciao.